Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, wanawake wa Kanisa la Ufufuo na Uzima wameadhimisha siku hiyo Machi 9, 2019, na mada ya mwanamke katika nyanja ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Hafla hiyo ilizinduliwa na mgeni rasmi, Askofu Dr. Joseph Gwajima, kiongozi na mwanzilishi wa Makanisa ya Ufufuo na Uzima. Akihutubia wanawake hao, mgeni rasmi Askofu Dr. Joseph Gwajima amesema kanisa haliwezi kusimama bila ya wanawake. Viungo vinavyoonekana unaweza kuishi bila hivyo. Unaona kwa mfano sikio linaonekana, ukilitoa unaendelea kuwa hai. Unaona kwa mfano jicho, ukilitoa unaendelea kuwa hai. Unaona pua, toa moyo. Moyo kwa sababu ya umuhimu wake, kuna mabavu hapa. Mgongoni huku kuna mabavu, umeficha yale yamewekwa mahali. Figo zimewekwa mahali, ini limewekwa mahali. Bandama imewekwa mahali, kwa sababu huwezi kuishi bila hivyo. Viungo vya muhimu kwa mjibu wa creation, Mungu anavificha mahali visije kashambuliwa. Na mwanamke ni kiungo cha muhimu sana, amefichwa mahali. Kuna watu wamekuwa ignorance, hawajui nguvu iliyopo kwa wanawake. It is women who makes the church by your information. Ni wanawake wanaweza wakalifanya kanisa lisimame. It is because of their prayer, because of their compassion, because of their character, because of their heart loving, God loving, they make the church stand. When you have women who cannot gossip, women who cannot lie, women who cannot backbite, only three. Ukipata wanawake ambao hawasemi uongo, ambao hawasengeni, ambao wana ndimi zilizokatwa, wachache tu, unachukua nchi. Nataka kukutia moyo kwamba wanawake kwenye Biblia ndio wameplay role kubwa. Kwa hiyo unaweza kuona Yesu mwenyewe, mwinjilisti wa kwanza aliyetumwa na Yesu mwenyewe akiwa amefufuka ni mwanamke. Hii kweli haipingwi chuo cha Biblia chochote. Nenda duniani kote, mwinjilisti wa kwanza ambaye alikutana na Yesu mfufuka akaambiwa nenda ukaamshe wanaume, amkeni, mmejifungia ndani, amefufuka kama alivyosema. Alikuwa mwanaume, mwanamke, na akaenda kumwambia Petro, Bwana amefufuka. Hivyo ndivyo wanawake tulivyo leo. Hafla hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa Temple Hall, mkurugenzi wa Ibra Contractors Limited, Bi Maida Waziri, alikuwa mgeni mwalikwa na mtoa mada, ambapo amewasihi wanawake kututumia sayansi na teknolojia kwa mambo yasiyofaa. Utukufu kwa Yesu. Majeshi, majeshi. Majesha Bwana. Asanteni sana. Ya, kwanza nashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuja kushiriki nanyi. Tunajua ni siku yetu, eh? Duniani kote walikuwa kiazimisha siku ya wanawake duniani. Dunia nzima inatambua umuhimu wa mwanamke. Na ndio maana wamekubali na kuadhimisha. Mchungaji ameongea hapa. Nimesikiliza. Mimi tayari nimehamasika kweli kweli. Sio kama nyinyi wenzangu mmehamasika. Lakini pia mama mmemsifia sana hapa. Mimi ni mara ya kwanza nakutana naye leo. Lakini naomba mumuombee sana, Mungu azidi kumwezesha ili aweze kuwasaidia. Tunapozungumza sayansi na teknolojia, kwa maneno hayo tu sio njia ya kutubadilisha. Ni wangapi katika sisi tuliopo hapa tunaweza tukaitumia sayansi na teknolojia? Tupo katika level tofauti tofauti. Kuna wa chini kabisa, yaani ukimwambia habari ya sayansi na teknolojia ushamvuruga kabisa. Kuna wakati na kuna wa juu. Lakini tukianza tu kutumia hizi kompyuta zetu, tukitumia mitandao tuliyokuwa nayo, tayari hiyo ni sayansi na teknolojia ambayo mtu wa kijijini kabisa kule hawezi kutumia. Lakini wengi wetu tunatumia sayansi na teknolojia kwenye kuchati na kufanya mambo mengine ambayo sio ya msingi. Simu hizi zina mambo mengi sana. Tunaweza kujifunza mambo mbalimbali. Chochote unataka kujifundisha, hata ukitaka neno la Mungu unalipata kwenye mitandao. Hata ukitaka kujifunza kitu chochote unakipata kwenye mtandao. Sasa jiulize wewe, mtandao unautumiaje? Ili tuende na wakati. Aliyeanzisha kompyuta hizi, Microsoft Word,
amekuwa tajiri mkubwa sana duniani na wala hana elimu kubwa sana, ni kwa sababu ameleta solution katika jamii.